Indonete. Hii kijana yetu tulimu indonete to the PM. PM mahali hii kijana utaanguka ndio yeye ataanguka. Mahali akitegwa anguka kwa mtoni mwanguke na yeye. Huyu ni wako sasa. Upatie jina ya kijaruo ukimuita anaitika. Asante sana chairman. Mheshimiwa Raila, Mama Aida, chairman wa Shira Kiago wa Kikuyu Council pamoja na kamiti yako, magavana ambao wako hapa, waheshimiwa wote ambao wako hapa, hamjambo. Amosa Uduto. Nyumba yangu obida hai. Naire ya kere. Naire ya gatato. Asanti. Mimi sitaki kusema mambo mengi kwa sababu viongozi ambao wamejitangulia wamenena karibu yote. Lakini nasema tunashukuru kwa kualikwa hapa Bondo hasa na mwenyekiti wa Luo community mzee Kera ambaye Utondi yuko pale. Tulikuwa Jumatatu kwa mkutano mwingine ambao hao wazee wakiongozwa na Kero Tondi na chairman wa Shira walikuwa pamoja wakizungumza vile jamii zinaweza ungana, na ndio ikasemekana kwamba leo tuje hapa ili jamii zote ziwe mingi kuliko vile zilikuwa pale Jumatatu. Na ndio mumeonyeshwa delegation kutoka Central, na pia naye Care aliwaonyesha wale wengine. Kwa hivyo tumekuja as two representations of two communities to talk together and to work together. Tutembee pamoja. Wale ambao walipata nafasi ya kuingia kwa boma la museum pale, tumerudishwa nyuma kihistoria. Tukaona vile hizi jamii zilitembea pamoja. Vile mzee Kinyata na mzee Jaramogi walitembea pamoja. Na mimi sioni shida of retracing the steps. Na leo we are retracing the steps. Na wale ambao pia wanania kutaka kuja hapa Bondo waone vile dunia ya Kenya ilianza, mimi nafikiria wako karibu. Si wako karibu? Si wakija mtawaamkua. Lakini historia leo imeanza ya kwamba jamii ya Central na jamii ya hapa wameanza kuenda usukani pamoja. Pili, niseme hivi. Tukiangalia historia, ilikuwa ni Jaramogi na mzee Kinyata. Leo historia ambayo imeleta amani ni ya mheshimiwa Raila na mheshimiwa Rais Kinyata. Wanafuata zile nyayo za mababa zao. Wakaleta handshake. Huyu mzee ambaye alikuwa councillor Nairobi alisema Wakikuyu wamewacha biashara Wakikuyu 700 wakakuja Bondo. Wamekuja kwa sababu kuna amani. Biashara zao zinaendelea lakini kuna amani. Hakungekuwa amani wangekaa kule kuchunga biashara. Lakini manake kuna amani wakakuja tuwe pamoja. Katika hiyo urafiki ya handshake, Mheshimiwa Prime Minister, tunataka kwenda hiyo safari nyingine. Na hiyo safari nyingine kwa wakati huu ni BBI. Ambaye itasaidia hasa zile counties za nchi yetu. Na mimi naona chairman ya Council of Governors yuko hapa. Ambao pehela ambao zita microphone ikisikia hela inashtuka.
Zile pesa ambao zitaenda kwa counties zitakuwa nearly double zile ambao counties zinapata sasa. Sasa wengine hawajasoma ile kitabu ilipotolewa mara ya kwanza. Washaanza kupiga siasa ya kupiga ile mambo ya BBI. Jameni, na nimemuuliza mheshimiwa Raila aongee na ndugu yake. Hii kitabu itoke next week. Tuisome sisi wote alafu tuanze safari. Ili tuache siasa ya kupiganisha wananchi, BBI nini, BBI, tuone ile mambo iko ndani. Wale ambao wameiona wanajua iko sawa. Na itasaidia wananchi. We passed the constitution in 2010. We have another one moment 10 years later today to pass or to enrich the current constitution as it stands today. Wale ambao walisema ilikuwa haijatosheka 20% ndio wako laini ya mbele kusema hawataki kubadilisha. Na ndio walikuwa wanasema imebaki kitu kidogo. Si wakubali hiyo kitu kidogo turekebishe sasa. Tuko pamoja? Ewa adwa itu. Adwa gema tire mihere yake. Tokinyukia mudhulio yue hau. Tokinyukia ke? Hamwe. Ani itere ire jaba ito ya rolere ne moe nere ko ne moga ale president. Tuite kire. Madio huo na adogweo. Todo odeke vuruli. Tokoro otu ikendo kemwe. Nebuo. Nemoe tekera. Kwa naongea Kifaransa kidogo chakoma. Mimi nawaeleza kwa Kifaransa ile safari ambayo wewe na ndugu yako mumeanza ya kutengeneza inchi. Sisi tuko hapo kusupport. Tengeneze Kenya yetu iwe kitu moja. Tayari kusema mengi, niseme asanteni kwa wale wote ambao wamekuja hasa kutoka pande ya mlima ili tuanze hii mkondo. Kwa hivyo mkirudi nyumbani, asanteni. Gai wa muweo, akorona inyui mugi ndi mochie. Asante sana PK. Na hiyo mambo mzuri umetuambia na vile tumetubea. Samali mzuri ya kwa.